mmoja anapookoka, malaika binguni wanafanya nini? Wanashangilia. Basi tuko na shida. Kama malaika binguni wanashangilia na hawako hapa, na sisi je wenye tuko hapa tunafaa kufanya nini? Tushangilie na tushangilie zaidi. Huu mto Jordan tumeutafuta sana na hatufai kukoeka, si ndio? Kwa hivyo mwimbaji ataka kwa kuimbiza, na sisi tushangilie, tuungane na familia ya wapi? Ya binguni, na ili tukaweza hivyo kuchangamuka. Bwana kaniayo. Amefika na jambo sasa ni kuingia kwa maji. Nataka kumuuliza Pastor Muirole atuongoze kwa maombi. Yes. Na tukimaliza maombi, wale wamama ambao walikuwa wameenda kama watakuwa karibu, tunafikiria kama tunaweza church. Tunaona hapa kama ni pazuri na kina dada. Kwa hivyo wakifika waangalie tuone. Unajua mwanaume ni mmoja kwenda pale ni rahisi. So, tunaweza angalia tubadilishe. Kwa hivyo wacheni kwanza tuombe. Yonaye mtugaji aweze kuingia kwa maji. Baba wetu katika jina la Yeshua twaja mbeleni mwako. Amen. Tunashukuru na tunainua jina lako. Nasema Baba hakuna aliye kama wewe, wewe ndiye mweza wa yote. Tumekuwa tukikuomba kwa ajili ya huu ubatizo na kwa wema wako Baba mwema umefikisha siku, umefikisha masaa. Na hata Baba katika jiani umetuongoza, jina lako Baba litukuzwe. Tunakushukuru Baba kwa maana Baba umetufikisha na mahali tumefika tumefurahia. Tumeona ni mahali pazuri, jina lako Baba liinuliwe. Wakati huu Baba twaja mbele ni mwako ili Baba hiyo kazi ambayo tumefanya ya kusafiri isiwe ya bure, bali Baba uweze kutenda mazuri katika wale ambao wanabatizwa, ili Baba waweze kuwa na mabadiliko, waweze kuzaliwa upya, waweze kuwa viumbe vipya katika jina lako Baba. Tunakabidhi hili jambo mbeleni mwako ili Baba liweze kwenda vizuri. Tunakumbuka mchungaji ambaye anaingia kwa maji, hata naye umtayarishe, umtakaze katika jina lako Baba. Hii dhabihu twaiweka mikononi mwako ili Baba liwe ni jambo ambalo Baba litaendeshwa nawe katika jina lako Baba. Baba wetu tunakushukuru kwa maana Baba umeweza kuita wengi. Hata kuendelea Baba tunajua Baba utaendelea kutenda kazi katika jina lako Baba. Baba wetu tunaachia mikononi mwako. Tukiomba hata wale ambao pengine wanaweza kuwa na uoga ama jambo lingine, Baba uweze kuwapatia ujasiri katika jina lako Baba. Naomba hayo yote Baba, tukiomba process yote Baba iendelee vizuri na ikamilike vizuri. Na katika hilo jina safi na takatifu ya Yeshua Masihi tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Tuko na gentleman mmoja, I believe. Na tuko na ladies wagapi? Tungependa wakaribie wakati pastor anaingia kwa maji. Tafadhali karibieni hapa. Tukue hapa kwa line wote. Tafadhali watoto tutengeneze njia hapo. Wenye wanabatizwa wakaribia hapa. Wanaonekana. Tuwe tunaacha hapa. Mokete huo. Uzuri wa hapa ni ya kwamba hakuna safari ndefu kama Tigoni hapa. Hapa ni kutoka hapa unaingia kwa maji. Kwa hivyo wawe hapa.
Mama Jerry. Tunaomba, tunaomba. Bwana apewe sifa. Amen. Hii maji sasa inabadilika kuwa maji ya kawaida, inakuwa maji ya baraka. Kwa sababu inafanya kitendo ambacho kina warrant mtu kuwa na tikiti ya uzima wa milele. Pastor anaomba. Tuombe. Baba yetu aliye Kijia kwamba wewe ndio mwenye sisi na pia ndio mwenye wote ambao wanakiri ya kwamba Yahshua Masihi ndio mwana wa Mungu. Baba wa mbinguni, katika maji haya kama vile ulivyoagiza tutaweza kupatisha, na tujua kwamba hili jambo baba wetu ni kuonyesha kubadilika kwa wote ambao wameweza kuja mahali hapa tunapoelekea kuwapatisha. Baba wetu usituachirie, bali uwe pamoja nasi. Yote tumeomba tukiamini ya kwamba utatubariki, utatupa nguvu, na pia utatupa ujasiri. Na ni katika jina la Yesu wa Masihi, aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Patrick Maina Joroge, uyamini ya kwamba Yahshua Masihi ndiye mwana wa Mungu. Niwetikite te Yahshua Masihi ameamuru wabe. Na kuri ni todo amehia maku. Ni todo agi tubi kili kufatidia. Lili wale sara Yahshua Masihi mwana ni mimi. Kana koro wale ketiko? Patrick Baida, umeamini ya kwamba Yahshua Masihi ndiye mwana wa Mungu. Yeah. Basi kama umeamini na kufuatilia sasa katika jina la Yahshua Masihi ni mkombozi wetu. Mezani. Amen.
Amen.
wa kamau dewe tiketi ya Yashua Mesia dewe muru wa ngai ni ndo wa wetike ku wetike ye dewe le ko kufatidia daily wa le to Yashua Mesia mo dewe ni Medali Madena Medali Madena Yes, Lord. You do, Pira Wakuria Rutaga, or the Yoki Nagira, yes. They are for the God. Amen. Wakoga, the little Amori, one lady of Munamaki Mangamai, Novashu Kotuma, you lady Wabo, they get a good about more than Maria Bau, no educated about my more than Maria. Therefore, the Babo Maria is ndani yako na ameamua ya kwamba aweze kuamua baba wetu kuzaliwa tena. Baba wetu ukaweza kumpa kibali uweze kuwa mbele zako. Tunashukuru jina lako. Na kwa ajili ya maisha yake ya baadaye na muombea Roho Mtakatifu akaweza kuwa juu yake, ukamjaza kwa wingi. Akaweza kunena na kutenda mapenzi yako. Baba wa mbinguni, shetani huwa akisumbuka kama shiba agurumai, wewe ukimshindania baba wetu.
Umesema ya kwamba tukukaribie baba wetu na tuishi ndani yako na shetani ataweza kutukimbia. Nami baba wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kuomba ukaweza kumpa huyu dada wema wako roho wako takatifu ukaweza kumwongoza. Ndio maana kwamba roho ambayo ulikupa ndio ambao baba wetu alikuwa naye masii ndio utakapo kwa wakati ambao tulikuwa tunalala baba mwingine hata kama hatakuwa tunalala wewe kama hiyo baba maisha Mtakatifu baba yetu mwenye nguvu zote. Yes. Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Amen. Kwa mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya dada huyu. Amen. Ameamua uamuzi mzuri wa kuishi ndani yako. Tunakuomba ukaweza kumpa nguvu mpya. Anapoenda kuonana na wale ambao wanaonana nao kila siku. Watu wa jirani wake ama mahali ambapo anapata na shida, baba wa mbinguni ukaweza kumshindania. Baba wetu huyu ni dada wetu. Tunaamini ya kwamba utasidi kumbariki na kumtendea mema. Hata siku zake za baadaye baba wetu akaweza kuwa mama wa baraka, akaweza ukaweza kumpa mume katika kanisa lako. Yes. Baba wa mbinguni, kama ataishi hivyo, akaishi kuishi na mapenzi yako katika jina la Masihi. Amen. Na mkabidhi mikononi mwako, kuomba ya kwamba uweze kuwa mshindi katika mambo yote. Anapoelekea kunena neno lako, ukaweza kuweka neno lako kwa wiki, kwa wingi ndani yake. Akaweza kutenda na kusema mapenzi yako kwa sababu ni mwaminifu. Kwa ajili ya roho wako ambao ni msaidizi, baba wa mbinguni, ukaweza pia kumpa kwa wingi na kumjaza kila wakati anapoenda baba wetu na anaporudi kwa sababu ni mwaminifu. Na ukuomba baba wetu ukaweza pia kumbariki na kujua neno lako, akaweza kuinena kwa ujazi kwa sababu kwa jina lako. Bado mpaja baraka kwa ajili yake kwa maisha yake ya baadaye. Katika jina la Yesu Masihi aliye mkombozi wetu. Amen. Oh, dadi yako nene. Oh, dadi yako nene. Oh. Amen. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
mkubwa mno mimi. Na Yakobo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi ya Baba wa mbinguni. Sasa ameamua ya kwamba tuweze kukubatiza katika jina la Yesu Masihi aliye mtakatifu. Baba wa mbinguni kaweza kufia pamoja na huyu dada wetu katika utendaji wake wa mambo, na baba wetu kuweka imani kwa wingi katika ndani yake. Baba wa mbinguni ukaweza kufundisha neno lako kama vile Masihi alisema ya kwamba utaweza kufundisha pia uweze kuelewa baba wetu maandiko. Baba wa mbinguni, roho wako mtakatifu kaweza kuwa juu ya huyu dada yetu anapoenda anaporudi, na hata katika maisha yake iwe ya baraka. Tumetaja maisha ya baraka kwa ajili ya dada wetu, kwa ajili ameweza kubadilika na kuweza kuwa ndani yake. Wema wako utaweza kuwa pamoja naye, amkabidhi baba wetu akaweza kuwa mshindi katika kila jambo. Na ni katika jina la Yesu Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tiketi ati yashwa mesia ni umuru wa Ngai. Na agikora ni wetiketi ngo niko kufuatilia. Deni wale twa yashwa mesia mwenye ni wiki. Kugada papa wito mwega. Yes. Ushokiria gado yule tobeza na kuwa. Yes. Thank you. Nemuhirego wa Sara. Watu itu aliagalia gutulira. Itamuhoera hinya mweru. Mm. Uhotani papa wito ona roho wa kumutheni. Yes. Umutokaragia mothi na mothi areka. Papa wito muthamaki mwega ona kuri ari korwa kirita wira. Itwamwiteiga hotani wothe. Na undu ari tore yashu. Ile wito do ito shaitani wa usaka shanga agishirage iretu. Ndio itumwe na maki mwega na akimathinagia ona kama agithia njira atuke muhotani muthamaki mwega ni undu uri ari muhotaga na undu wari tore yashu baba itundu kana reke ahoto ature thini waku ature nyumba ine yaku ukamwe muoyo muthamaki mwega wa gutira ndamu itiria wega waku mwe ndio itumwe na maki mwega mari atara ahotaga ahotage ndu tondu wangu mwega tore yashu thini washo mesia mothani na muhonokie bi amen onokia wa Terima kasih.
ya muhaki na weteketi ya shobe sine uhuru wa gini. Age korona weteketi ya leu, neko kumati ya dini wali sara shobe sine mwadani wiki. Ya kwamba utaendelea kumulinda na kumtendea mema. Leo utaweza kuwa mshindi, ataweza kuwa mshindi kwa sababu yeye ni mshindi. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa haya yote ambayo tumekuwa nayo na tunaamini ya kwamba utaendelea kumlinda na kumtendea mema. Katika maisha yake baba wetu ambayo ni ya mama, ataweza baba wetu kufanya kazi yake na kulea watoto wake baba wetu akikutumaini. Baba wetu anapokuomba kwa ajili ya jambo lolote lake mwenyewe ama ya familia yake ama ya kanisa, ukaweza kumsikia. Baba wetu ukaweza kumfundisha hata kuomba, ukamfundisha kujua neno lako, na hata pia ukamfundisha sana kuomba. Baba wa mbinguni, tunamkabidhi mikononi mwako baba wetu, pia tukikuomba ukaweza kumpa kipawa cha Roho Mtakatifu, aweze kunena na kutenda mapenzi yako. Baba wetu akaweza kuwa kielelezo kwa mama wenzake, bali anapoishi, bali anapoenda, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pia akaweza kuwa mtiifu kwa sababu ya kubadilishwa na wewe, kwa sababu ameweza kuwa converted kwa sababu ya kutukuzwa jina lako. Na mkabidhi mikononi mwako tukijua ya kwamba kuanzia leo baba wetu utaendelea kumlinda, na pia baba wetu nikukabidhi mikononi mwako ataweza kuwa mshindi kwa kila jambo. Na ni katika jina la Yesu wa Masihi aliye Bwana na Mkombozi. Amen. Itakoba sawa. Sasa si japo limeenda vizuri. Tutaenda pale tusifu kabisa mpaka wachungaji warudi. Hakuna business nyingine. Sasa sote tuweze kufanya nini? Kusifu mpaka sasa mchungaji arudi na wa candidates waweze kurudi, tuweze kusifu pamoja. Ndio ndio tunatobi hali wote. Sasa hapa hawa wako. Hapa tusifie hapo. Wewe kwenye media ikae upande huu sawa. Hapa mambo hii. Hapana, namaanisha hapa mama kiongo hapa wanasifu tusifie hapa. Ngoja mkigaji. Yeah.
Tu le peras que
Mama, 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 M